Mambo vipi, karibu kwenye Zamaradi TV updates, news updates kutoka Zamaradi TV. Mimi naitwa Chuma, Malik Mansur, na kupa story hii kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Temeke ambayo imemteua mtoto wa marehemu Augustino Lyatonga Mrema, Peter Augustino Lyatonga Mrema, kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu Mrema, sambamba na kutambua watoto wengine wa marehemu Mrema kuwa warithi halali wa mali za mzee Mrema. Sasa hukumu hii imetolewa Oktoba 20, 2023 na Judge Rwizile J. ambayo imemtambua mke wa marehemu Bi Doris Agnes Augustino Mkandala, watoto Elizabeth Augustine Mrema, Mary Augustine Mrema, Crescencia Augustine Mrema, Elizabeth Augustine Mrema tena, Michael Augustine Mrema, Edward Augustine Mrema, Peter Augustine Mrema pamoja na Godlove Augustine Mrema kuwa wanufaika wa mali za marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Ikumbuke kwamba Augustino Lyatonga Mrema aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha TLP, alifariki dunia mnamo Agosti 21, 2022 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Zaidi tumezungumza na mke wa marehemu, mjane Bi Doris Agnes Augustino Mkandala, kuhusu hukumu hii, na hapa anazungumza na sisi amepokea vipi. Halo. Habari za asubuhi Mama Dorin. Habari nzuri, nzuri. Nani mwenzangu? Mimi naitwa Mansuri, natoka Zamaradi TV. Vipi hali? Salama kabisa. Sawa mama. Nimesikia hukumu ya mirathi ya kwako na marehemu mzee Mrema Lyatonga imetoka. Hii imekaa vipi? Mimi ninamshukuru Mungu. Ndio. Namshukuru Mungu kwa tafsiri ya mahakama. Mimi siiti kama ni hukumu, japo ni hukumu. Mimi naita kwamba ni tafsiri ya sheria tuliyoiomba mahakama itutafsirie mimi na watoto wangu. Ndio. Hiyo tafsiri imekaa vipi, na kwa nini ilifika hatua ya kuomba tafsiri ya mahakama? Ilifika mahali pa kuomba hiyo kwa sababu tulitaka tu tupate maana, tupate tafsiri ya mahakama kwamba tuongozwe namna gani, lakini sio kwamba tulikuwa na ugomvi wala sio kwamba kulikuwa na kitu kibaya mimi na watoto wangu, hapana. Kwa sababu msiku wale ni watoto wangu na mimi bado ni mama yao, kwa hiyo hakuna ugomvi kati ya watoto na mama. Ndio. Kwa hiyo, na kama unavyojua taratibu, mirathi yoyote ikitaka kufunguliwa au taratibu zozote za mali ya mtu ambaye ni marehemu huwa zinafunguliwa mahakamani. Kwa hiyo sio kama ilifunguliwa mahakamani eti kwa sababu ya ugomvi na nini, hapana. Ni taratibu tu zilifuatwa za kwenda mahakamani kama kawaida. Na ikafika mahali sasa tukaomba tafsiri ya mahakama mwongozo wa mahakama wa kutuongoza mimi kama mke wa marehemu na watoto. Na kulikuwa pia kuna watoto wale wa nje ambao sio watoto wa mama wa kwanza, kwa maana ya mke mwenzangu aliyekuwa mke wa kwanza wa mheshimiwa marehemu Mrema. Ndio. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa tafsiri imetoka, na hukumu kama mlivyoiona, nadhani watu wengi wananiambia iko mitandaoni. Iko kama mlivyoona, na ninamshukuru Mungu mahakama imetutafsiria na tukapata kuelewa wapi ni watu ambao wanatakiwa kuwa kwenye mirathi na wapi ni watoto ambao sasa ni watoto wa marehemu kisheria. Ya, kwa hiyo ndicho kilichotokea, lakini mimi sihesabu kwamba nimeshinda au kwamba ni ushindi, kwa sababu mimi na watoto wangu hatuwezi kuweka sigi ya kama huyu ni mshindi, huyu sio mshindi, hapana. Mimi na watoto wangu tuko ni kama mama na watoto, lakini pale ilipohitajika kupata tafsiri ya kisheria ndio hiyo iliyotokea. Na pengine hiyo tafsiri ya kisheria ni imekaa vipi? Ikoje hiyo hukumu ya mahakama, pengine kwa wasio ifahamu? Kwa ufupi sana, karibu sana. Tafsiri ya mahakama imetafsiri kwamba watoto wapi ambao ni watoto wa wa marehemu na ambao wanatakiwa kuingizwa kwenye mirathi ya marehemu, na ni nani ambao ni watakaotakiwa kuwa warithi halali wa marehemu Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Kwa sababu kulikuwa kuna watoto wale kama nilivyosema, kulikuwa kuna wale watoto wa mama wa kwanza, na pia kulikuwa kuna wale watoto ambao ni wa mzee lakini walikuwa mama zao ni wengine. Kwa hiyo mahakama ilitusaidia kutupa tafsiri. Na hata hivyo mimi hiyo hukumu sijaisoma sana. Mimi naona tu watu wananipigia kuniuliza na kuniambia. Lakini nisingependa ichukuliwe kiushabiki kama vile labda kuna ushindi wowote, labda kuna nini, hapana. Mimi naomba tu, natamani ichukuliwe tu kwamba ni tafsiri ya sheria ambayo ni mwongozo wa mahakama juu ya mirathi ya Mzee Mrema. Kwa nukta hiyo sasa, Mama Doreen Mrema, ni nani msimamizi wa mirathi ya marehemu Mrema Lyatonga? Kwa tafsiri ya mahakama na hukumu ilivotoka au mwongozo wa mahakama ulivotoka, ni mtoto wa marehemu Mzee Mrema ambaye anaitwa Peter Augustine Lyatonga Mrema. Ndio msimamizi wa mirathi. Ndio. Na ni nani wanaingia kwenye urithi moja kwa moja? Wanaingia kwenye mirathi moja kwa moja ni mke wa marehemu, mjane ambaye ni mimi, na watoto wote wa marehemu. Kwa maana na hawa wa nje wa kwanza? Ndio, wale wa kwanza, wale ambao niliomba mahakama iwatambue na tukapeleka vielelezo. Kama ambavyo Mzee Mrema kabla hajafariki alikuwa ameniachia maelekezo, ndicho tulichokifanya. Kwa hiyo wao nao wametambulika kwenye mirathi. Kwa sababu sisi tulisomewa hukumu juu, tulisomewa na kutafsiriwa na msajili wa mahakama, na nitakuwa pia mtoa fadhila nikiacha kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu vyombo hivi viko chini kutupa tafsiri hiyo, na nina imani itakwenda vizuri. Nina imani kwa mwongozo huo kama tukiufuata utakwenda vizuri. Mama, mimi nakushukuru sana, lakini umesisitiza hapa jambo kama mkiufuata, hii maana yake nini peke yake? Ninamaanisha kwa sababu sasa mahakama imetupa mwongozo, na imetupa mwongozo ambao pia umeambatana na namna ambayo ugawaji wa mali utakuwa, ambapo tulitafsiriwa kwamba itagawanywa according to Indian Succession Law, ambayo ndio inayoongoza migawanyo ya sheria ya mirathi. Kwa hivyo mtagawana ama mtabaki kukaa kama familia tena? Mahakama imetoa mwongozo kama nilivyosema, ndugu mwandishi mtangazaji, mahakama imetoa mwongozo. Sasa nadhani sasa ndio tunasubiri tufanye kile ambacho mahakama imetuelekeza. Nakushukuru sana Doreen Mrema, na nikutakie utekelezaji mwema wa amri hiyo ya mahakama. Asante sana.